Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life. Waiter, naitwa Jeffa Brown Boy kutoka Kasai Tech, Tech for Life. Leo kwa mara nyingine tena ninakuletea listi za waigizaji ambao waliigiza katika movie ya Yesu, yani The Jesus. Bwana, nikianza na Brian Deacon. Huyo aliigiza kama Yesu. Lakini pia namba mbili nipo na Livka Newman, aliigiza kama Bikla Maria. Kwa sasa anaonekana kama hivyo. Lakini pia namba tatu ni Eli Danka, aliigiza kama Yuda. Na sasa ndo anaonekana kama hivi. Lakini pia namba 4 ni Nico Nitai Petro Simioni, ambaye kwa sasa anaonekana kama hivi. Lakini pia namba 5 ni Eli Cohen Yohana Mbatizaji, ambaye kwa sasa anaonekana kama hivi. Lakini pia namba 6 ni Peter Fere, ambao sasa walijulikana kama Pilato, umeona. Lakini pia namba 7 ni Punaya Akof Bensira Zakayo mtoza ushuru, kwa sasa 2023 anaonekana kama hivi. Lakini pia nipo na Yosef Shilok, ambaye sasa huyo alijulikana kama Yusufu, kwa sasa anaonekana kama hivi. Nipo na dada Rubin mzee wa baraza, mwaka 1979, na kwa sasa anaonekana kama hivi. Bwana, hao walikuwa ni wahusika ambao walicheza katika movie ya The Jesus. Mimi ni Jeffa Brown Boy kutoka Kasai Tech, Tech for Life. Usisahau kushare, kulike, kucomment, una subscribe na mambo na kwa bomba zaidi. Karibu tena na ninakutakia bye bye. Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life.